Allah ndio kiongozi. Unafuata tu karai, karai. Ha. Imam Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wake Shafi. Wewe unajua hiyo. Mwanafunzi wake kabisa. Kwa hiyo nao walikutana. Walikutana. Tumeona jamani. Tena kuna makubwa hapo kabla hajawa mwalimu, kabla hajawa mwanafunzi. Ukisoma vitabu utaogopa. Alikuwa hataki Imam Ahmad kusikia mtu anamtaja nani? Shafi. Tumeona ajili ya kasumba zilizokuwa zikienda. Zikienea. Kumbukeni tuliwahi kuelezeni kwamba nao maklasi mate wake wakimwambia dua. Tumeelewana? Eh. Kwa hiyo kasumba zilielezwa sana. Wakakutana kwa bahati mbaya. Bahati mbaya kivipi? Imam Ahmad katika randa randa yake akienda kaingia kwenye jalsa hivi, hajui anayezungumza ni nani. Tumeelewana? Alivyovikuta vitu akasema hapa siondoki tena. Baada ya jalsa wakamwambia huyu ndio nani? Shafi. Akasema Mungu anisamehe. Akaenda kawapigia debe walimu zake na wengine maklasmate wake, walimu wa Imam Bukhari. Bukhari na Imam huo. Umeelewana? Na Imam lakini hana madhhabu ya nini? Ya fiki, lakini ni Imam. Albaradi kitu kama hicho. Sasa tizama. Hao wameishi enzi tofauti. Umeelewana? Unasema jamhuri kivipi? Maana ya jamhuri wanaikusudia kwamba maana ya jamhuri si maimamu wetu ni wangapi? Watano. Ndani ya hawa watano wanne kauli zao zikafanana. Tumeelewana? Au ndani ya hawa watano watatu kauli zao zikafanana. Ndio inaitwa nini? Tumeelewana? Kauli huyu kaitoa kivyake na yule kaitoa kivyake na yule kaitoa kivyake. Muhakikuna wale walikushanya vitabu vyote hivyo. Tumeelewana? Muhakikuna waliokuja nyuma ya hao, sababu hawa ni matabii tabii. Muhakikuna wale wakashangaa kwa nini huyu asiolewe na yule, kwa nini ikawa hivi, kwa nini wakakushanya vitabu vyote wakasoma. Mlango fulani wanasoma akwali za huyu, akwali za huyu katika fiki hiyo. Tumeelewana? Ndio kasema sijui mlango fulani jamhuri, kauli ya jamhuri ni kadha, ina maana wengi wao wamesema hivi. Tumeelewana jamani? Tofauti na hapa. Tumeelewana hapo bila wasiwasi. Hapo na kufika ile kauli yake. Hapana. Sijaenda, ndio naelekea. Tulitaka kwanza paeleweke baina tofauti ya jamhuri na nini? Na Ijumaa. Sababu nilipouliza jamhuri ni nini? Mifakia akasema makubaliano ya wanavyuoni. Hiyo ni taarifa ya Ijumaa. Tumeelewana jamani? Tizama hao wameishi enzi tofauti, lakini kila mmoja katoa fatwa. Watatu zikafanana. Zikafanana, wawili hazikufanana. Kwa hiyo hao watatu ndio wanaitwa nini? Jamhuri. Ina maana wengi. Na hatutoiita Ijumaa sababu hawakuwa enzi moja. Tumeelewana? Ijma sharti yake mpaka watu wawe enzi moja ndio ijma. Jamhuri kana kwamba ijma, lakini kila mmoja alikuwa kivyake. Tumeelewana jamani? Hai. Nani hajaelewa? Sababu inakuja nyingine ambayo pengine yaweze kutuchanganya hapa. Kama ilivyo tuchanganya ile nani alal kifaya au ainia. Mama
mwalimu kwa mfano wakubaliane wawili pengine watatu wasikubaliane kila mmoja awe na haitu Ijumaa sababu ni wachache. Tumeelewana? Haitu Ijumaa ni wachache. Ijumaa sharti iwe idadi kubwa. So unaona ndani ya watano wane, ndani ya watano watatu. Ah, nimesema Ijumaa. Nani? Jamhuri. Tumeelewana? Na hii imeitwa jamhuri tofauti na Ijumaa sababu walikuwa enzi tofauti. Tumeelewana? Sasa kuna nyingine inaitwa jamahiri. Jamhuri imeelewa? Sasa jamahiri. Jamahiri ni jamu ya nini? Ya jamhuri. Tofauti ya jamahiri na jamhuri ni ipi? Ni hii. Tare. Tofauti ya jamhuri na jamahiri ni yaliye hili ni kundi la maulama wa usulul fikri. Tumeelewana? Hili ni kundi la maulama wa usulul sunna. Toba moja. Hili ni kundi la maulama wa usulul tafsiri. Hili ni kundi la maulama wa tafsiri, hawana usuli. Tumeelewana? Hili ni kundi la maulama wa fikihi, hawana nini usuli? Usuli, hali kadhalika. Tumeelewana? Huku, jamhuri ya huku. Jamhuri ya huku, jamhuri ya huku, jamhuri ya huku, jamhuri ya huku. Ndio ikaitwa nini? Jamahiri. Ni jamhuri ya watu wa fani tofauti. Sijui hapa imeeleweka. Nimesema hivi, jamahiri ni jamhuri ya watu wenye fani tofauti. Uzingatie fani. Kwani nikakueleza uzingatie fani? Sababu aweza mtu akajichanganya. Kivipi? Watu wa usulul fikri Marekani, watu wa usulul fikri Ufaransa, watu wa usulul fikri Tanzania. Tumeelewana? Hapa jamhuri, jamhuri, jamhuri akaita nini? Jamahiri. Sio jamahiri. Kwa nini sio jamahiri? Ni fani moja. Tumeelewana? Tutalo lifanya ni kwamba tutahesabu jamhuri ya Ufaransa ni wapi na jamhuri ya Ufaransa. Tumeelewana? Jamhuri ya tujalie. Ili tuiite hii jamhuri. Pengine Ufaransa ni watu ngapi? Kwamba watano. Jamhuri yao ngapi? Kwanzia tatu. Haya, hapa pengine ni wane. Jamhuri yao kwanzia tatu. Tumeelewana? Toba moja. Haya. Nne na nne ngapi? Tisa. Tatu na tatu ngapi? Sita. Unaona? Tisa na sita ni jamhuri hiyo basi. Tumeelewana jamani? Toba moja. Haya. Pengine hapa mmoja wao hapa humu pengine mna watu tisa. Toba moja. Hapa mmoja wao akakubaliana na hawa watatu. Tumeelewana? Wakawa ngapi? Saba. Lakini hawa ikawa idadi ngapi? Tisa, kumi na ngapi? Kumi na nane. Tumeelewana? Kwa hiyo jamhuri itakuwa ni hii ya hawa waliobaki, sababu humu mna watu wanane, au sio? Sijika kuchanganyeni hapa, naona umeanza kuvaa imani vizuri. Kana kwamba hamoni vizuri na hali yako. Yaani nataka kupatia ili usipate tabu katika mistalahati. Ili usipate tabu katika mistalahati. Tizama. Usulul fikri Ufaransa. Usulul fikri Tanzania.
usul fiki Marekani. Tu pamoja? Hapa wamba watano. Hapa wane. Turejeshe mfano ule. Hapa wangapi? Tisa. Hawa wakatoa fatwa kwa Ufaransa. Jamhuri yao ikawa wangapi? Watatu. Wakabaki wangapi? Wawili. Tuko moja. Hawa wakatoa fatwa, jamhuri yao ikawa wangapi? Watatu. Wakabaki wangapi? Mmoja. Ili tutizame tukichukua hawa ni eneo moja au tukiwachanganya pamoja, jamhuri itakuwa ipi? Ni hii hapa. Sita. Tumeelewana jamani? Sababu ndio idadi kubwa kuliko hawa. Hawa sita na hawa wangapi? Watatu. Mpaka hapo tayari. Lakini usisahau tayari mpaka hapo. Ha. Hapa jamhuri wakawa tano. Jamhuri wakawa wangapi? Tano. Wanane. Wakabaki wangapi? Mmoja. Lakini huyu mmoja aliyoko hapa, tumeelewana? Rai yake ikawa ya hawa. Mumenielewa jamani? Tupo pamoja? Usuru fiki hiyo. Mimi nimependelea kwenda tukitoka hapa tu tunagia nzuri ya nini. Usuru fiki. Ujujue hiyo mistala. Hiyo mistala ndio mko na sana. Kazi kwenye kwenye. Naanza upe. Kuna fatwa, kuna nazila. Tumeelewana nini maana nazila? Bifakiri. Hapa nazila nini mjema? Sibawi. Ndio hiyo. Tumeelewana? Si ndio mfradi anawa na wazi. Tuko pamoja. Kwa hiyo imetokeza maji ya drop zenji yako ndio kwanza inaonekana. Imekushanya kwenye nini jamani? Mifereji michafu wakakushanya hayo maji. Maji taka. Ndio anaenda kutoa nini? Zenji yako. Katuweza watu wakasema maji taka haya ndio mnataka watu watilie udhu. Tunaelewana? Ufaransa wakatoa fatwa. Kuna maulama wa kidaji ya maulama wa Ufaransa. Watano. Wakatoa fatwa kwamba hayo maji sahihi. Tunaelewana? Ni tahu, tahu. Wangapi? Watatu ndio wakasema maji nini? Tahu. Wakabaki wangapi wakaliosema sio tahu? Wawili. Watu wa Tanzania wakasikia maji kuna zenji yakwa imezuka zenzi nani Zanzibar. Nao wakatoa fatwa. Watatu wakasema ni tahu. Tahu. Wakabaki wanga? Mmoja. Yeye akasema sio tahu, sio tahu huyo. Tukasikia fatwa wakatangaza redio. Fatwa Tanzania imetolewa ngapi? Watu wa watatu wamesema tahu, tahuru, na Ufaransa wamesema watatu tahuru. Tumeelewana? Tukahesabu idadi ya maulama, idadi ya maulama Ufaransa na Tanzania ni ngapi? Tisa. Idadi ya maulama. Tumeelewana? Tayari ma tisa. Tuko pamoja? Ha. Watu waliosema tahu, tumeelewana? Wangapi? Sita. Sita.
mpaka hapo. Na watu waliosema nini? Ghairi tahor, tumeelewana? Wanga jamhuri ni sita. Ni sita. Nifakia soka moja Hispani kiu kwa mbali likutolea maneno. Umesababisha leo ningie majonzi sana. Nifakia Hispani kiu, niwe razi. Niwe razi. Minaumia sana. Si mara kwanza lakini hata uwanja ndege kule niliwahi kutoa maneno kipindi ambacho walikuwa waumwa. Nisamehe Kifakia. Kifakia, nisamehe. Ha, si tumeshapata jamhuri, tukasema tusubiri miji mingine nao watasema nini. Tumeelewana jamani? Marekani kuna maulama wapi? Tisa. Nane hawa wakasema ghairi? Wamekuwa ngapi hapa? 11. 11. Mmoja akasema nini? Melewana? Wamekuwa ngapi? Jamhuri ni tumeelewana? Ni 11. Tupo pamoja mpaka hapa? Isimjie mtu. Salamu alaikum. Salama, nilikutumia pesa hapo jana. Sijui juzi. Haikufika 10,000, sijui ilikuwa 6,000, sijui 7,000, nimesahau. Haya. Asante. Nipo darasani, samahani. Shukrani. Tuko pamoja hapa. Jamhuri ni ngapi? Ni 11. Lakini ukitizama vizuri ilivyokuwa inaelekea, ni kana kwamba hawa ndio sababu huku tayari kundi mbili wamekuwa wengi. Kundi mbili wengi ndio wamezidi. Tumeelewana? Huku ili kundi, kundi la wachache katika kila makundi ni mangapi? Yeye pia aliozidi. Huku wachache, tumeelewana? Ni makundi mawili. Tumeelewana? Pomelepasa, kwa hiyo usiju kafikiria jamhuri jamhuri ni hii. Tumeelewana? Mmeelewa? Ha? Jamahiri hawa tumeita jamhuri, si wapo katika miji tofauti. Lakini fani mo? Fani moja. Usiju wasema hii ni jamahiri. Sababu huku, jamhuri ya huku, na jamhuri ya huku, na jamhuri ya huku. Tumeelewana? Usiju wasema nini? Ni jamahiri. Hapana, si jamahiri. Ni nini? Ni jamhuri. Kwa nini? Sababu wote fani moja. Tumeelewana? Ama kwa fani tofauti, ndio tutasema nini? Jamahiri. Tayari? Mmeelewa? Haya. Tunafika kwenye swali la Bifakia. Nani liusulie? Aliingiza akasema, au hiyo ndio raje? Tumeelewana? Raje ni ipi mama? Kusema jamhuri haijamaanisha kwamba hiyo ndio rai ambayo tutaifuata. Mnapata? Rai inayofuatwa ni raje. Hata kama jamhuri itaenda tu tofauti. Raje ni ipi? Ni kwamba dalili ipo kabisa inayozungumza tofauti na rai ya nani? Ya jamhuri. Tukafuata jamhuri kwa kuwa ni wengi. Tumeelewana? Tunafuata rajehe kwa kuwa nini? Kauli ambayo ni ya nani? Ya rasul? Ya rasuli ambayo iko akrabu ila sawab. Sijui mmenipata, lakini ukisikia rajehe haijamaanisha nini? Jamhuri. Yawezekana rajehe kawa mtu mmoja ameenda tofauti na nini? Na jamhuri, lakini ndio raje. Namu nisibawe.
Ha? Hiyo style ya kutikishika. Hakuna swali? Umeelewa ma? Ujaelewa? Darasani hupo hasa, karibu dakika 15. Niliona umalizie vizuri. Karibu dakika 15, nilimuona bora amalizie vizuri. Haa. Tumesema hivi ma, kuna tofauti baina ya raje na ja? Na jamhuri. Jamhuri ina maana kauli ya watu wengi. Katika fani moja. Jamahiri maanake kauli ya watu wengi katika fani tofauti. Tayari? Rajih ni ipi? Rajih, maana ya rajih kilugha iliyozidi uzito. Jambo lililozidi uzito linaitwa nini? Raje. Kidini, jambo lililozidi uzito ni kwamba huyu amekuja na hoja ya msingi. Hata kama jamhuri wengi rai yao inakuwa hivi, tumeelewana? Akajitokeza mtu mmoja ambaye kwamba rai yake ikawa tofauti, lakini ameiegemeza kwenye dalili, kwenye dalili, na hiyo dalili ikatukinaisha kwamba huyu yupo jirani na maneno ya nani? Ya mtume. Tumeelewana? Tunaacha nini? Jamhuri, tunaenda kwenye nini? Kwenye raje. Hawa muhakikuna ndio walikuja na mustalaha wa raje. Kabla ya muhakikuna kulikuwa mustalaha wa nini? Wa jamhuri. Tupo pamoja lagi. Kwa nini ukaambiwa hivyo kidogo? Kwa nini ukaambiwa hivyo? Sababu hawa jamhuri yawezekana dalili haikufanya. Haikuwafikia, sio haikutumika. Haikufanya? Haikuwafikia. Kumbukeni Tatar vo. Mnakumbuka Tatar? Huyo ndo aliharibu mambo yote Tatar. Alisababisha miji ya Kiislamu isiwe na nini? Na mawasiliano? Na mawasiliano. Kwa hiyo wale wakatoa fatwa kwa rai, sababu hakuna nini? Hadithi. Tumeelewana jamani? Ukaja wewe na nini? Na hadithi. Na hadithi kaenda tofauti na rai zao. Tumeelewana? Tunaacha nini? Rai ya jamhuri tunafuata nini? Tumeelewana? Siku zote ukitaka kufanya tarjih, lazima uwe na dalili. Na dalili. Na utambue kwamba murajahati ni nyingi. Sio lazima iwe nini? Aya. Au sio lazima iwe nini? Hadithi. Hata akili. Tumeelewana? Unaitumia kwa kufanya nini? Tarji? Tarji. Tupo pamoja? Unaitumia kwa kufanya tarji kivipi, Biamina? Unaona Biamina, ameshtuka mpaka kajikuna. Kumbukeni maji ya kulatein. Au vipi? Si wanasema kulatein? Au vipi jamani? Haya ni kulatein kweli. Au sio kulatein, tuanze yale machache, sio kulatein kwenye do. Tukamwona hasa mtoto amekojio, amekojio ndani. Si tuliwahi kutoa huo mfano. Tuelewana? Hapo utatumia akili. Kwamba akili lazima itakupeleka kwenye maneno ya nani? Ya Rasuli. Na maneno ya Rasuli kwamba maji sifa zake ni ngapi? Tatu. Tumeelewana jamani? Bas. Unaenda kuyatizama hizo sifa tatu bado zipo. Kama bado zipo tunafanya? Tunatilia huko. Hata kama wengine wataona kimya. Lakini maji biainiha yapo tahu. Tahu. Tumeelewana? Yamina. Unaona kutumia akili huko. Murajahati ni nyingi. Watara aljibal tahsabuha jamidatan. Tumeelewana jamani? Maswahaba wakiulizwa
kuhusu hii wanasema nini? Taukifia. Akida yetu ni nini? Burhania ta taukifia. Mungu ndo alivyosema hatutaki kujua lolote. Lakini leo kafiri akaenda akathibitisha akasema nini? Mbona vinakimbia hivi? Tukachukua maneno ya nani? Ya kafiri kufanya tarjia ya aya. Sijui tunaelewana. Murajahati ni nyingi? Ni nyingi kuliko unavyofanya nini? Unavyofikiria wewe. Natumai tumejibu swali lako la tarjia. Kuna tofauti baina ya tarjia na nini? Na jamhuri na nini? Na ijma. Tumeelewana? Na aina ya ijma tumeshakupatieni ijma zimegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Ijma sukuti na ijma swarehe. Sukuti ni ipi na swarehe ni ipi? Tuimalize kabisa. Kwanza shuruti za ijma, mnaandika. Andikeni. Sikusema msiandike, andikeni. Tari, tofauti ya ijma na jamhuri mumeielewa? Kwamba jamhuri ni wengi, tumeelewana? Ni wengi lakini fikra zao ni fikra zao zimekutana lakini hawakuwa ndani ya enzi moja. Ndio maana ikaitwa nini? Jamhuri. Haikuitwa nini? Ijma. Ijma mpaka wawe walikuwa waishi enzi moja. Tumeelewana jamani? Haya. Nilikuwa nataka kubainisha nini nilivyonyanyuka. Aha. Ndio kusema shoto za ijma. Eh, ndio nimeigusia. Kwa hiyo ndani ya enzi? Enzi moja. Tumeelewana? Ufaransa, Marekani, Tanzania, Kenya. Hapa pana wasomi wanne. Hapa pana watano. Hapa pana sita. Hapa pana mmoja. Umeelewa? Wakasema jamani, kuna nazi. Madam, kuna nazi la twende tufanye shura tupate nini hukumu ya nazi la yeye. Shura yetu itakuwa hapa. Wakaja wote hapa. Umeelewa? Huyu wakuwa ibwela. Hawa wane. Hapa wamepia watu wangapi? Wote. Kumi na tano. Tumelewa? Huyu wakuwa hii? Kwenda. Wakakaa wakashauriana, huyu kaja na dalili na ule kaja na dalili. Wakatoa hukumu. Tumelewana? Walipotoa hukumu, huyo akapata habari ya hukumu iliyotolewa hapo. Melewana? Hakuweko. Lakini akanyamaza. Ameambiwa hukumu, tumelewana? Hukumu iliyotolewa katika nazi la fulani, kanyamaza. Yeye ni ahlul hal wala akidi, tumelewana? Anayo elimu, lakini hakuwahi kwenda. Na habari zikamfikia kwamba fatwa ni kadha, akanyamaza. Hii ndio inaitwa ijma swari. Ijma sukuti. Tupo pamoja? Wote hawakukushanyika, lakini wote walipata habari ya fatwa, sio habari ya kwenda kukushanyika. Tumeelewana?
walipata habari ya fatwa baada ya kikao na wakanyamaza, wale ambao walikuwa hawakuwepo. Tumeelewana? Ndio inaitwa nini? Sukuti.